Niambiwa kuna nini hapa Mitheru ya NCPB. Lakini anasema ifanye kazi. Sasa mimi nikirudi ofisi ni kuhakikisha imefanya kazi na fertilizer imeletwa hapa. Sio ni sawa? Sasa kama kuna mashinda kama hayo, kelele isikuwe mingi kwa sababu mimi nimekuwa tu mimi za njusi. Kuna wale wamekuwa huko miaka mingi. Hata Ruto alikuwa minister wa agriculture. Wani hapo wanjengea NCPB na anazunguka huku kila siku. Niwachane na yeye kwa nini? Wewe ukiniambia niwachane na yeye, nitakuambia wende sako. Kwani ni baba yako? Na usiniletee. Wewe usikuje kuniongelesha kwa mkutano yangu. Kama unataka kuenda kwake toka hapa uende, unakaa hapa ukifanya nini? Mimi unajua siko kwa siasa yake na umekuja mkutano yangu ya nini? Kama unataka siasa yake enda kwake, usikuje hapa kwa mkutano yangu. Na mimi si mtu wa kuambiwa vile unafikiria. Ati nisiongee yake, kwani yeye ni nani Mungu? Mimi naongea yake kutoka asubuhi mpaka jioni. Yeye anaongea ya wengine kwani yeye ni nani? Acha hiyo. Ufikirie utakuja ukituambia usiongee nani? Chana na hiyo bwana. Mimi naongea yote. Naongea mambo ya kimwaro ndamu na ile zingine zimekwama na miradi ile imekwamishwa hapa na watu yake. Ile ya barabara na maji imekwamishwa na watu yake hapa Tharakanithi. Mimi naendelea kuongea. Na nitaendelea kuongea. Kama kuna kitu alikupatia ama umepatiwa na agent yake hapa, wewe usifikirie utaniweka baridi mimi. Tunaelewana?